Mawazo mengi sana. Mawazo nini tena mpenzi? Mawazo nini? Maisha yetu kweli bado yana sielewi nini kinachotokea. Kuhusiana na nini? Hizi siku mbili hizi unaona matatizo jinsi yalikuwa yametokea. Tumekuwa kwenye vitu vingine vya ajabu kabisa. Hivi yule rafiki yako. Yule nani? Moni. Yes. Unajua mimi ninavyoona matatizo yote yasingetokea bila yeye. Kana hii ya 21. Watu ni kukaa na kuangalia nini dunia inakwenda. Lakini kukaa kushiriki mambo ya ushirikina. Sijui hivi, sijui matokeo yake yako wapi. Masu yuko wapi? Mkuu alikuwa na vishawishi vingi mume wangu. Pamoja na hayo. Sasa nataka kukuambia kitu kimoja. Kuanzia leo. Sitaki tena nikuone kwamba yule Moni anafika hapa nyumbani, alikadhalika unafuatana naye au wewe kwenda kwake. Sawa? Sawa. Unajua mimi mpaka hivi sasa sielewi mwanangu Masu. Yuko wapi? Na hata ya mauzauza jinsi ya mikuwa metokea. Siliwi. Sio kuma na kulaumu. Inezikani maratizo ya watu ambayo mesabishwa. Sio nanilewa? Nakuelewa. Yes. Kwe kutukana na hilo. Mimi naomba unilewe kitu wiki kimoja. Na kupenda Doli. Nashukuru. Na nimeamua kuishi na wewe. Kwa hali na mali. Kwa hali yote itakayotokea. Nafikiri kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe anaweza akusaidia kukumbewe. Sawa mume wangu, kama kweli yani unasema hivyo kidhati ya roho yako, basi nitashukuru kwa kweli, sababu pia nilikuwa mimi mwenyewe pia na wasiwasi, ujue tukia ile siku ile nilikuwa nahisi kwamba labda huenda nikakupoteza na wewe kama nilivyompoteza mwanangu. Hapana bosi, umeingia muda mrefu. Nilikuwa nashangaa mbona kazi imezidi kule juu. Mbona kazi tayari bosi nimeshamaliza? Sikizio na ungeniwekea pale mezani kwangu kama kawaida. Anyway, sikilize. Mimi nilikuwa nakwenda kwenye shauri la ile kesi ya watu wa magari ya kampuni ya Chicago Traders. Kwa hiyo nikirudi nafikiri tutawasiliana. Umeelewa mwadi? Ndio bosi, nimekuelewa. Okay, tunaonana baadaye. Okay. Mwadi? Leo na umependeza sana mwadi. Asante boss kwa kunisifia, leo nimependeza. Mimi kwa jinsi umependeza sisi kwa kuacha vivi. Mesikia mwadi? Nakusikia boss. Nataka nikupe zawadi. Zawadi gani hiyo boss? Ni zawadi tu ya kawaida. Nataka nikupe lunch leo. Lunch? Yes. The price sana kutoka na wewe leo boss. Nikishauri safari na kwenda, nikirudi nafikiri tutakwenda wote. Sawa? Sawa boss. Okay.
tunaomba kwanza vinywaji. Madi umeona eh? Ndiyo nimeona. Okay, kwa chakula yote ambayo tukaipenda tuchagua. Utakayopenda enda na mimi nitachukua iko hiki. Okay, basi haina tabu. Hii mwako uone siku hiyo. Unafanya kazi kwenye ofisi boss. Ndiyo, boss. Ndiyo, boss. Karibisha mwana. Karibu. Asante. Nashukuru. Unapenda chakula kizuri? Unajua sio kwamba tunapenda chakula kizuri tu. Hata watu wazuri pia tunapenda. Utani mara nyingi unakuja na kweli. Sijawahi kuona hiyo boss. Okay. Boss mambo yako makubwa. Nimeshakwambia haya ndio mambo yangu siku zote. Ila wewe kwa sababu hakijawahi kutoka na wewe. Ndio unaweza kuona hivi. Lakini ndio maisha yangu. Vizuri tu. Basi, mbona nakuona tu ghafla umenyong'onyea? Una nini? Basi Sancho. Mwadi? Sijali. Ni mambo tu ya dunia. Sawa ni ya dunia, lakini inabidi unielezee nikiwa kama sekretari wako na naweza nikakushauri boss. Anyway, ngoja nikwambie kitu mwana. Unajua ile mke wangu pale nyumbani jinsi tunavyoishi, kwa kweli tunaishi hatuna raha kidogo. Kwa nini? Unajua mimi toka nimemwoa yule mke wangu tulibahatika kupata mtoto mmoja, lakini kwa bahati mbaya yule mtoto akawa ametoweka katika mazingira tatanisha. Mazingira yapi hayo boss? Kwa kweli hata mimi mwenyewe nikiyakumbuka huwa kwa kweli yananitatanisha sana. Lakini tu ni masuala ya kishirikina ambayo yamesababisha yote. Ya kishirikina? Yes. Kivipi bosi? Unajua mke wangu alikuwa na matatizo ya uzazi. Sasa akampata rafiki yake, wakashoshiana siku kwenda kwa ganga kienyeji, wakawa wamepewa vitu vya ajabu, tukapata mtoto. Lakini yaliyotokea sasa ndio haya ninakwambia kwamba mtoto wangu alitoweka katika mazingira ya kutatanisha. Siwezi kuamini hata kidogo mimi nikumbuka ile tukio. Pole sana bosi Sancho. Ndio maana nakuwa kwenye dimbi kubwa sana la mawazo. Mimi natakiwa niwe na mtoto. Eh? Umri niliokuwa nao mwana, jinsi unavyoniona. Hivi sasa hivi nikwambia sina mtoto, kwa kweli sikia hata wewe utashangaa sana. Eh? Ni kitu cha kushangaza bosi. Hii shida yote ninayoipata. Basi wenda mwana hiyo kaa pengine ndio mtatuzi wangu. Mtatuzi wako? Yes. Kivipi bosi Sancho? Hebu nieleze nikuelewe. Mimi nahitaji mtoto mwana. Na mtoto usipatikane vivi, hapa kuna kumokota mahala. No, ila nesike. Okay, kama hivi ndivi. Mineza nikasema hapa, wewe ndio unaweza ukatatulia hilo. Mtatuzi wako kivipi bosi Sancho? Right. Wewe ni mwanamke. Na ni mrembo pia. Sasa, mimi kwa jinsi nilivi. Mandhari yangu ilivi. Na the way unavyoniona. Na stahili kuwa na wewe. Sio hivyo bosi Sancho, ongea basi kitu kimoja nikuelewe. Oh, hiyo haina tabu. Ndio maana nasema kwamba sasa uko sawa, umeshanielewa. Kilichobaki baba Mwadi uambiwe sasa basi tunakwenda nyumbani moja kwa moja, unakuwa mke wangu pale, ndio unachotaka wewe sasa. Lakini kitu kiko wazi mbona? Bwana bosi Sancho, ongea kitu kimoja nikuelewe. Okay, ndio hivyo. Kwamba mimi nahitaji mtoto na mtoto na imani kabisa kwamba wewe ndio mwenye uwezo. Kwanza mimi nashangaa sana wewe timi kwa mke wangu. Mke usiozaa mke gani wewe? Unaishi.
Mimi nile kara mpya sio dhambi mimi. Ndio hicho chakulea hapo umeleo. Umelea ili uje unidhalilishe. No. Hakuna udhalilishaji katika hilo. Umezalia mtoto si shetani. Sijunduka, sijunduka. Pumbavu mkubwa. Hapo utajisema mwanamke. Unajisema mwanamke kwa vile kwa kuvaa gauni eh? Ndio. Au kwa kuvaa kitambaa na kupaka rangi nyeusi kwenye midomo kama mchawi tu mbavu kabisa. Shut up Sancho. All right. Sancho. Kumbuka mimi ni mke wako. I don't know. Na mimi sikupenda kama nizae mtoto mmoja apotee Sancho. Mmemprote. Wewe ukakaa Sancho kaja kanizalilisha mume wangu. Kama tumekosa mtoto tumekosa wote Sancho. Unafikia mpaka kunita mimi ni mchawi. Sina maisha mazuri Dori. Yaani. Matatizo kila siku yananiandama mimi tu jamani ya Mungu. Nisaidie mimi. Mwanangu Mazo. Unaniletea ukiwa natukanwa. Natukanwa Sancho. Mashi kwa. Sancho mume wangu. Niletee mtoto mashi. Kwa mimi hivi Sancho natamani mtoto. Lakini Mungu hajapenda Sancho. Kwa nini nimekaa sijazaa? Kula. Huyo mashi yuko wapi hapa? Yuko wapi? Yuko wapi mwanangu? Yuko wapi kama yo dai kweli? Unaletea mashetani hapa washirikina washirikina. I don't know. Mimi ya kiji umani. I love you. Umani, you are beautiful. But you are devil. I love attractive woman. Not you. Hey, I love the woman who is in my family. And you know how much I love the woman outside the house. I don't like you, a devil, darling. You are. Siwezi kunywa chai saa hizi. Hama fundi amenipigia simu. Kwa hiyo bora nikachukue gari ili niweze kuondoka nayo. Mume wangu, lakini leo si Jumamosi. Ile gari ina wiki moja sasa. Sasa Limbando amesema yeye yuko tayari bwana nikachukue. Basi tochana, basi mimi naomba dakika mbili chukue tu tuongee. Dolly, unashindwa kunielewa ninachoongea? Sawa, nimekuelewa, lakini naomba dakika mbili ili tukae, kuna kitu nataka nikueleze Sancho. Mambo gani tena kuelezana? Tumeshazungumza sana vya kutosha. Kuna mambo mapya? Tumezungumza saa ngapi? Wewe umerudi saa 8 ya usiku. Umelala sasa hivi umeamka ndo tunaamka hivi asubuhi ndo tunaonana. Sasa unavyosema kwamba tumeongea saa ngapi mimi na wewe? Please dakika mbili tunakuomba. 2 minutes. Tukae. Samahani Sancho, nakuomba, najua una haraka. Samahani. Dakika mbili. Fine. Naomba uongee kitu kifupi. Ili kueleweka kwa muda uliotaja. Okay, ama tatizo. Okay. Ah, basi. Sancho, unajua kama mimi leo jioni nimepanga niende kule kwa mama mkubwa. Niende nikamwelezea hii hali ya ndani sasa hivi. Labda kwa sababu wale ni wazazi wako, labda utasikiliza mume wangu. Sikiliza. Maswala ya ndani mimi na wewe hayahusu wao. Kama amekushinda wewe, basi sidhani kama wao wanaweza hivyo. Na hata wao nafikiri wanafurahia hali ambayo tunaishi mimi na wewe. Wao wanataka mjukuu pia wao. Sisemei swala hili la mtoto Sancho. Kumbe nini? Nasema hii tabia yako sasa hivi ya kurudi sanani za usiku ndani. Baba, ndulicho nekea? Tuatea na usitu wa ina. Tukae basi mimi na wetu onkee. Tumesha maliza, sina mjadala na wewe. Sancho, tu diskasi mume wangu, kuna tatizo gani mundani, paka saifu umekuwa mlevi kupindukia, una rudi saa nane usiku, jumba haina amani mume wangu, kuna mwaza tuishi hivo. Nataka tuelewe kuna tatizo ni hivyo tukulisomu. Lakini tatizo nafamu, sina maswala discussion na wewe. Nimesha kwambia siwezi kuishi na wewe katika mazingira haya. Lakini mume wangu,
Kwani tushavumiliana muda mrefu, eh? Tukae labda Mungu anaweza kujalia Sancho, tukaje tukapata mtoto mwingine. Tatizo ni nini mwanangu? Kama uvumilivu nimeshavumilia sana. Na mengi amenikuta kushiriki vitu vingine ambavyo hata mimi mwenyewe sijawahi kushiriki hata siku moja. Hivi umri niliokuwa nao mimi hata mtoto sina hata kucheza naye hapa ndani. Bado nivumilie tu. Sasa hiyo kurudi saa 8 usiku ndo nangwana ndo solution. All right. Hiyo saa 8 usiku ni mapema sana. Naweza nikakaa hata siku 3 na nisikanyage hapa. Hakuna mtu akunioni juu hilo. Nini Sanjo? Ndio nimeshasema. Unaweza kukata siku 3 nje? Ndio. Kilicho kubadilisha nini wewe mwanamume lakini? Hakuna mabadiliko. Wewe mwenyewe fahamu hiyo ndio swali. Basi subiri kwanza stoki. Dole. Unanichelewesha. Sio nakuchelewesha. Unijeruhi. Unijeruhi kwa sababu Sanjo. Mateso nayapata mwenzenu. Tuachane na hayo kwanza. Hivi yule mke wako pale nyumbani waga anafanya shughuli gani? Berlin? Ndio. Sanafanya kazi kama mke. Sasa Sanjo. Yes. Sasa hivi sijisiki vizuri. Unaumwa? Yeah, sasa nikwambia Sanjo mimi sasa hivi nina ujauzito wako. Oh, yes. Ina maana umesahau? No. Sikusahau. Bali nilijua labda pengine ni ugonjwa tofauti. Mara hiyo na wake kila siku mara hili. Kumbe ni hilo tu. Haina tabu. Basi nitakavyokueleza naomba unisikilize. Utanisikiliza? Mwali, bora nasikilize na kwa muda mrefu. Sasa hilo ninalotaka kukuambia Sancho. Kwa nini unatisha sana? Sala kutisha sana lakini inabidi uwe makini kunisikiliza. Okay. Hivi unaonaje ukimfukuza yule mke wako tukapata muda mzuri wa kukaa mimi na wewe? Mwani, mwono umefika mbali sana. Kivipi Sancho? Sawa kumfukuza tena mkiwa? Ndiyo, umfukuze. Kwa vile mesha kwa mbele na ujauzito, tupate muda wa kukaa mimi na wewe. Crazy. Nani crazy? Crazy. Oh, ni dadako.
Wewe, nani dadake? Mimi ndo mke wake. Kama alikudanganya hana mke, mimi ndo mke wake. Umeelewa? Sanjo. Yes. Sanjo. Ndo mke wako? Huyu ni house girl. Sanjo, ndaku wewe. Dada, nakomba utoke. Tafadhali. Nakomba toka. Mwana. Naomba niachie. Siongee na wewe, nitaongea kwa kachongo. Dada, naomba ondoka. Dole. Naongea na nani? Naongea na wewe na naongea na huyu kahaba wako. Nakomba utoke. Wewe ni kufuata. Wewe ni kufuata. Wewe ni kufuata. Shit me. Shit me. Unalisha unavyonizalisha unafikiri ni kudogo? Nimekuzalisha nini? Nimekuletea wanaume ndani ya nyumba? Sikia. Mimi ni nani namzalisha? Tena afadhali ungeleta mwanaume ningejua moja. Hivi makamo nilikuwa nayo mimi, nisiwacha na mtoto? Wewe ni malaya tu. Tawaki singejua mtoto, huna lolote. Unataka kufanya uhuni. Sasa kama ni mtoto, ni mtoto. Kwa nini mimi niliomba? Mimi nimeshamleta mwanaume hapa ndani na ndio tuko hapa ndani. Sancho, anafanya nini huyo? Aondoke bwana. Nini? Out. Sancho. Out. Shemeji nini? Wewe. Tena wewe mbwa mdogo sitaki kusikia kasi. Wewe ondoka. Sitoki. Huwezi kubaki hapa ndani. Sitoki kwa taarifa yako. Huu ni uchafu uliobaki hapa. Fini kaa chini pale. Yala subiri nini hapo? Ala subiri nini? Sanjo, una nini mme wangu? Bora subiri nini? Sanjo, hivi stanezo. Toka! Toka na nani? Toka! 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 Toka!
Shangazi bwana leo una dogo. Una dogo gani? Angalia hiyo kofia kama unavuta unga, si banga kuchanganya na unga utaharibikiwa na hiyo. Tunakutegemea mwanangu. Na nini la kote? Unaonesha unatumia. Na kweli shangazi, sio ni hivi. Sasa ukivaa kofia hiyo, ukaenda hivyo hata nje. Mimi si ningekuwa naona hata aibu kumchanga mtoto wa kakaangu. Karibu. Shangazi, si shemeji amenifukuza kama mbwa shangazi. Kafukuza? Eh. Kosa nini? Shangazi, shemeji katupiga mabuti, kalipiga mpaka kanaumiza mguu. Anaumiza? Anaumiza hapo. Huu Sancho na fukudange, sikivu. Haya, niwe nakumiza wapi? Sinataka kusema, shangazi. Mwambia fili atakuhadisia. Kwa sababu mwili wako wewe una ufini. Wewe unajua maumivu yake naye anajua maumivu yake. Maumivu yake fini guu limevimba hilo. Sasa na wewe umeamia wapi? Kote ndo ametukuta wao. Nimepigwa, nimefukuzwa, nimeburuzwa, mimi nimetukanwa. Nimefika hapa kwa mimi shetani. Na istosha amekuja na mwanamke mwingine. Amefikia kusema kama mimi ni askeri. Hivi Sancho yule anamjua mwingine jamani? Ndio wewe huyo shangazi. Nakukwambia mimi sina hata la kusema shangazi. Nikifikia mume wangu tulikotoka. Amenipotezea muda wangu. Eh? Nyumba yangu ile pale Sancho ameipangisha. Eh? Namwambia Sancho unanifukuza nitaenda kwa nani mimi Sancho? Nitaenda wapi Sancho? Mmeongoza kunionea huruma Sancho anataka nimuuze shangazi mimi. Ananiambia uzai. Mwanamke gani wa uzai? Baraka kukaa unanezalia watoto majini. Nakwambia Sancho amesahau shangazi, Sancho amesahau. Nyamaza. Utalia umize kichwa upate pressure. Michozi itamiminika mpaka kikombe kitajaa. Inaniuma shangazi. Atapiga mfereji, atatembea. Jibu kuja alipata bana. Hebu wewe nenda nje. Nataka nimuulize vizuri alivomia, labda mwingine anashindwa kusema kwa nini wewe uko hivyo. Hebu nenda kwa hata kama angenipiga mimi mke wake. Anaenda anampiga fino anamchangia yule mwanamke anakuja ndio anamchangia. Na wewe mwanamke. Eh, Sancho mke anataka kumpiga mwanamke Sancho anabizuia. Sancho anasema mbwa blue mimi shangazi leo nimekuwa mbwa. Wewe kama leo mbwa blue yeye atakuwa mbwa kijani. Basi blue. Kukosa kwangu mtoto shangazi mimi natalilika jamani. Yeye sasa anakuja unaniuzi mimi. Nakwambia nyamaza. Kama yeye Sancho kajiona kidume. Sasa mimi nitamuonyesha. Kweli nakwambia, nakwambia mimi. Sancho, sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi nitakupeleka kwa mtaalamu. Sancho tutamshika hapa sasa. Kwa mganga mimi siendi. Wewe ni kwa mganga? Ndio. Mimi najua tu aroke, hata nikija huko kule bora twende kwa nyumba yangu ipangie na tuje bali kwa kusikia na mambo yangu. Na ndio sasa mambo gani? Anakuja huko sio niko shauri wa maana shangazi. Na nataka tuanze tena mambo kama kwa mganga sasa hivi. Unasema hutaki. Mimi nijua mtu anambia anaenda kumbembeleza mume wangu nirudi kwa mume wangu. Unaniambia sasa tuanze kuhangaika tena kwa waganga. Kwa waganga mimi tena basi. Wewe unategemea mimi nikienda kwa Sancho tansikiza. Wewe mwenyewe mumeo utaka kukusikiliza. Na shemeji yake yote kampiga. Haya mimi tansikiza nini? Sasa tunapiga mabuti. Njia nzuri ninakwambia ndio hiyo. Mwanangu yule mwanamume ana uwezo wake. Ina maana watu wote wanagombana na waume zao wote wanakimbilia kwa waganga. Hawaendi kwa wazazi wao kusema, si ndio shangazi? Kwa wazazi wao wanakwenda wanawapa ushauri wazazi wao kama ninakwambia mimi. Nikupeleke kwa mganga mwanangu. Hivi wewe umepita nyumba ngapi hasa mpaka ukaja hapa? Sasa umepita nyumba nyingi. Ukaja hapa kwangu mimi shangazi yangu. Sasa leo mimi nakushauri unasema ushauri. Unategemea nani atakaye kushauri zaidi yangu mimi? Mimi ndio shangazi yako au elimu yako wewe? Usema sana sio mshauri na kumbe. Sawa. Au unapenda kubuluwa? Nyumba kama hivi nyumba yako mwenzio kaipangisha. Na hela kishazitumia. Mimi shangazi nakubali kwa sababu wewe unapenda sana. Lakini vinginevyo mimi sije kufanya kabisa mambo haya. Na kushauri hiyo ule ushauri wako ndo naenda hiyo nikuridhisha isipofanikiwa basi. Mwenyewe mshana najua mwanangu Sancho mwenyewe ndo dawa yako. Umempenda sana. Mimi nampenda mkwe wangu, sijamkataa. Ila haya matatizo anayofanya sasa ndo yananikera.
Tumeshindwa kwa hivyo tumeliacha tumekujia hilo hilo lingine la mumewe. Mmetembea waganga kwa waganga. Vilinge kwa vilinge. Lakini hapa mmefika. Kwa mwanambago. Mwanambago wa Geja. Geja wa Mulukulu. Mulukulu wa Nyanga Milinyanga. Tatizo lenu litakwisha. Msuka nitamtuliza. Nitamtuliza. Kuna sharti moja. Mkifaulu matatizo yenu yote yatakwisha. Na Msuka atatulia. Sharti gani hilo mganga? Sisi tumekuja kwa ajili hiyo hiyo. Unatakiwa ufe kwa muda siku tatu. Na maiti yako isionekane na mtu yote. Na mwili wako utapazwa na shangazi ya mtu. Lakini sisi hatukujia hilo. Eh? Mimi nimekuja kwa kumsaidia mwanangu. Leo anataka kumuua, sikuja kwa kumuua mimi. Uweze kutubadilishia dawa nyingine. Kipindi hicho cha siku tatu utanipa nafasi ya kumtuliza Msuka. Na nitakupa dawa ya kumfufua. What? Na utakiwi kutoa mchozi. Impossible. Oye, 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 oye
unakwenda wapi? Sancho, sinishakueleza alotokea huko ndani. Yaani kitu hicho unaanza kuamini vitu kama hivi? Sasa nisiviamini wakati vimenitokea huko ndani kwako. Hai mambo madogo tu mwani. Mimi naogopa, inawezekana yule mwanamke wako ndo ananifanyia vituko huko ndani. Hai mambo yameshapita. Yule hawezi kuwa na uwezo wa kuleta vitu kama vile hapa. Anaweza Sancho. Sasa na wewe unataka kunichanganya. Si umeelewa? Mimi nilishasahau hizi habari. Unajua hiyo kitu. Na ndio maana wakati mimi nakuhitaji wewe nilikwambia kabisa kwamba nini tatizo ambalo linanisumbua mimi. Nilikuelewa sana leo kutokea lakini mtani kwako siwezi nikakaa kabisa mimi. Look. Unajua bado nakupenda. Haya sifanye situfunge mahusiano yetu mwani. Eh? Ni mambo ya kurekebisha tu. Sasa utaondoka, mimi utaniacha. Nishakwambia Sancho mimi siwezi nikakaa naondoka. Mwanamke wako anaweza kanifanyia vitu vyovyote vile zaidi ya hivyo nilivyoviona. Mimi naondoka Sancho naondoka. Mwani, sasa unakwenda wapi mwani? Nenda nyumbani kwetu. Sasa mwani. Unisikia pitima mtu anakufa fana pona shangazi. Sasa wa matatizo yako mwanangu kwa sababu makubwa, lansuka, alafu la kumzibiti Sancho. Unafikia matatizo madogo yote ya, na yote kasema yu mganga taziki. Mkini shangazi, nilapasika mwa mwisho mbili kuhishi duniani. Mganga alisema nikilala tume nakufa shangazi, na unakufa mia shangazi. Sio na imani ya mwanangu na kuwa. Mkini yacha dunia mimi. Amna, utaiona tu dunia. Usiwe na hivyo. Mwacha Sancho shangazi. Unapata tiba sio kufa mwanangu wewe. Mbona hivyo unielewi? Lakini shangazi nisipozinduka. Ujue wewe ndo unabeba mzigo leo hapa duniani na kesho kwa Mungu. Ujue shangazi. Mimi kwa vile nikupenda mwanangu nimekubali kubeba mzigo hapa duniani mpaka kesho kwa Mungu. Kwa sababu na
Msuka ametokea katika ile kaburi akataka kunifamia. Hamna mwanangu, wewe mawazo tu. Wewe lala tu, sio na wasiwasi. Kwa sababu wasiwasi sana unaiweka ndio maana. Hamna lolote. Wewe lala tu. Sio na wasiwasi, tuombe Mungu tu eh. Sio na wasiwasi yote, Mungu atatujalia. Nye misimu mlokuweko hapa, kama nilivyoelekezwa, nitakapokivunja chungu hichi, Msuka iwe mwanzo wake na mwisho wake kunifuata mimi. Nataka apotee, asinifuatilie tena.
Kwani mimi nikoje? Wewe jioni ulivyo shangazi. Nikoje nono, nimebadilika kitu gani? Shikamo. Marahaba. De? Yamani nakukuta usikie sasa zote. Nisikie shangazi. Njoo hapa nakwambia. Mtu uko hapo unio, yani mnakuita kabisa hivi usije nisikie shangazi. Nakwambia mimi nasafiri. Kwa siku tatu. Kimbele mbele cha kuingia chumbani kwangu na uongo sitaki. Umesikia? Sawa. Na mtu yote akija mwambie shangazi amesafiri. Sawa. Kwa siku tatu. Na Dorin pia akimuuliza kasafiri. Chumba changu usiguse. Na fini nakwambia usimwambie. Akikuuliza bibi naye shangazi kaenda kwa mwambie kasafiri. Basi umesikia? Sawa. Shika hela chakula hii na kusisitiza tena na tena. Chumba changu sitaki. Uongo umbe si utaki mtoto tafadhali. Kazi yako moja tu uloifuata basi ya kufanya kazi. Unataka kazi ufanye ninavyokuagiza mimi lazima ufanye hivyo hivyo. Sawa? Sawa shangazi nimekuelewa. Sawa. Safi Joe. Za siku. Nzuri vipi hali? Safi, mbona uonekani bwana? Niko ndugu yangu anga sikuoni. Wewe mimi nakutafuta kweli sikuoni. Bacha. Jamani.
Pindaduli umeumwa fini. Pindaduli. Fini. Nilikuwa nimefungua mlango ulikuwa umefungwa, shangazi aliufunga muda mrefu. Ndugu zangu tumekutana hapa. Tumekutana, tumefiwa. Kijana wetu Dorin. Leo siku ya pili toka afya. Kwa hiyo kila anayefariki huzikwa. Sawa. Mimi naonelea azikwe kesho. Sijui nyinyi ndugu zangu mnasemaje. Unao sema mtu siri ni sawa sawa. Kwa sababu kila anayefariki basi lazima azikwe. Mimi naonelea na ndugu zangu hapa ni vyema marehemu wetu Dorin akazikwa. Mimi bwana sikubaliani na hilo. Kuzikwa haraka sikubali. Mtu kafa jana tu, leo tu mwili atakupoa hujapoa. Tunamkimbizia nini? Kama kuzikwa sita sikwa tu. Na makao yake itakuwa huko huko kaburini. Sasa tunamkimbizia nini? Kaa hapa. Tutaacha mpaka ndugu wanaotoka nyumbani waenee ndio tutazika. Ndugu gani tena wafike? Kule kijijini amebaki bi mkubwa tu na mzee buyu. Sasa ndugu gani tena tumsubiri? Ina maana wale hawahusiki. Hata wakihusika tukishazika tayari tutaonyesha pale tulipozikia. Kwani unachongangania sana ziko kesho ni kitu gani? Yaani mwili wa marehemu ndani unaona mzigo sana kichwani mwako, si ndio? Sasa akituharibikia dada. Ataharibu kitu gani? Wewe ndugu yako watu unampenda, hata kiribu kisona kama perfume tu inanukia. Hata imani uone, eh? Au wewe ndio unahusika na hicho kifo chake? Lakini nilichonde. Mimi ninachoona mwili mzikwe. Unajua maiti inazikwa ndani na zidi kwa kiatu huzuni. Itakaa ndani mpaka lini ndugu yangu? Mimi ninavyompenda mwanangu, natamani nikae naye hata mwezi mzima. Sitaki hata siku. Yaani inaniuma sana. Namtaka mwanangu, nampenda jamani. Hamnielewi. Lakini shangazi. Maiti yenyewe imekaa ndani. Hata hospitali haijapelekwa. Hususani mbazi ile hata sindano haijachomwa. Kwa nini shangazi uendelee kung'ang'ania imaiti ikae ndani? Na ikiharibika itakuwaje? Hivi dada, huu bishi yote wa nini? Kaka ameshatoa uamuzi na kikao chote kimeshapitisha kuhusu kuzika kesho jioni. Wewe bado unang'ang'ania paka ndugu atoke mikoani. Na hali ya hewa hii unavyoiona imeshakuwa joto. Hiyo maiti inaweza karibika huko ndani. Shangazi. Shangazi. Samani. Kwani hao ndugu wasa ambao waliobaki nyumbani? Eh? Hata kama mfano wakichelewa. Tumeshasema kwamba tutaonyesha kaburi. Tena wewe nakwambia nyamaza kabisa. Tena nyamaza. Hapa nipo naona mwili wangu utu manzi sinuka. Nikikora nikisema kauli. Shangazi. Tena nyamaza tena sitaki kabisa kusikia kauli yako. Na tamani hata nikutafuni si nikufanyie. Ah, usifanye. Lakini naisi anaongea. Jamani basi sasa mimi kikao si. Jamani. Sio maneno mazuri hayo. Basi shangazi. Sio maneno mazuri dada hayo. Lakini kwa nini iwe hivi mama? Hiyo jamani. Mimi nimesema mwacheni aende. Samani sana. Mimi nafanya kazi. Samani fanya kazi. Mimi kama nimevunja kikao. Unaona? Nakuomba unielewe. Urudi pale uendelee na kazi. Ni aina yoyote. Wewe kwanza wewe ndo kabisa. Shangazi heshimu kikao shangazi. Wewe ni rafiki wapi? Kikao cha nini? Kikao gani? Mimi nakwambia ni dada na matatizo kama nini. Changanya tasisi kama tunavyojua mzee kabisa. Watu wengi wameshapitisha kikao hicho. Mimi nasema madhali nimeshaamua mimi ndio mkubwa kati ya kikao hiki. Kesho jioni atazikwa. Hilo ndo la muhimu jamani. Tusimsikilize yule. Kuangalia atafanya nini sisi. Wewe kesho wakaka umeshatoa. Hivi ni mambo hayo. Mimi nasema mzee kesho atazikwa jioni. Sawa. Tushamaliza. Ah!
Panda atakuwa amekwisha nyakuliwa kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Atakuwa amekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Mimi nakwenda kwa Mungu Baba, sitarudi tena. Kwenda kwa Mungu Baba, sitarudi milele. Niagieni.
wangu mie sirudi tena, mwanangu ndo anakwenda kuzikwa. Nitafanyaje mimi jamani akifa kweli? E Mungu wangu nisaidie mie. Jamani, ushirikina kumbe mbaya. Mie akiamka sirudi tena. Parapanda, parapanda, Italia, parapanda, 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 Italia, parapanda, wengine watakuwa wamekwisha nyakuliwa. Akwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Jamani parapanda, parapanda, Italia, parapanda, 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 Italia, parapanda, na wengine watakuwa wamekwisha nyakuliwa. Kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, parapanda, atakuwa amekwisha nyakuliwa. Kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda, atakuwa amekwisha nyakuliwa. Kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Sijui nimfufue, sijui mwache akini. Hapana, mimi nitafufua itakapokuwa na iwe. Sababu hichi kitendo ni cha kushangaza kabisa. Wewe mtu ufikiria nimeanza kugongwa jeneza. Hey!
Shangazi, lakini shangazi. Nakwambia sipata kurudisha nipite na uzi. Sawa shangazi, lakini mke wake ana wajibu. Tulie. Mimi nawajibika na hili shangazi. Unajibika na wewe. Futa sura yako hapo. Futa. Sasa shemeji. Kwani sababu wewe? Bora kwanza mimi nipite. Shangazi lakini. Mahala mpaka mtu amekufa tukafanya maandalizi yote na amefufuka. Hata mimi nashangaa jamani, huyu Doring ina matatizo sana. Sijui kuna kitu gani huko nyuma, labda kuna matatizo makubwa sio umetokea tujue, kwa sababu sisi wote vijana. Labda tumsikize Buyu kama kuna kitu kakificha, kwa sababu mtoto anahangaika sana huyu. Yana anapata mateso ya ajabu, mimi namhurumia kweli jamani. No. Hapa ndio tunachunguza tatizo liko wapi zaidi. Ndio hapa tujajua bado. Na wahenga walisema kwenye wengi habaribiki neno. Na mtu mzima ni dawa. Leo hii hapa kuna mzee Buyu. Pengine anajua matatizo ya binti yetu Doring. Tumwachie. Naam. Atakuwa siri yote anaifahamu. Ni kweli. Lakini sasa kitu kimoja, yeye alipokuwa bila imemuona na matatizo matatizo. Kwa nini amkutoa taarifa mapema? Mimi nategemea kuna mtu siri kwa hapa. Mimi niko kule, taarifa nitapata. Lakini mpaka inaharibika. Maana kini? Ini nakuja ni watoto kileo dharau. Sana. Sasa mzee Buyu, sisi tunajua nini? Wewe ndio mtu mzima wa kutuambia habari zote kama mnavyojua nyinyi. Sasa unamwambia mzee Msisili atajua nini? Tunategemea wewe ndio utatueleza hali halisi ilivyo. Sawa sawa. Ndio tukao tunangoja wewe uje ndio uweze kufafanua kitandawili hichi. Sasa kwa vile amtaki kukaa pamoja na wazee. Mimi hapo sikubali. Kama chanzo cha tatizo mzee Buyu ni wewe, mzee wetu. Hii mina na desturi ukuwa naijua wewe. Na hii matatizo yote ya mtoto wewe ndio umechangia. Wewe ungetuambia wanangu, kuna mila yetu na desturi. Kila mwaka tunapika pombe, tunawaita watu,
tunachinja mbuzi, tunachinja ng'ombe, matatizo haya yasingetokea. Kweli hasa. Sawa sawa kabisa. Ah. Sana sana unachangia sio? Unakubaliana na dada yako eh? Wewe uko mbali. Kwa kuwa mimi mzee niko shamba, mnadharau mpaka kitokea. Ni mtu akumlaumu ni dada kama sio wewe. Sasa mimi nashangaa mnamlaumu msisizi. Yeye yeah, amefanya nini? Nakata wakubwa ndio wenyewe wenyewe. Jamani. Naomba mniwe rasmi dogo. Kwa sababu haya mambo tunayo tukafikia mahala tukakosana. Lakini tatizo lilikuwa limetokea ni kubwa. Sasa tusianze kulaumiana huyu akamlaumu huyu huyu akamlaumu. Babu yeye amesema yeye haya yote ina maana wakubwa walikuwepo hapa. Ndivyo itakiwa wao angalau kidogo walikuwa na ushauri kuhusiana na haya. Sasa tusifike mbali kama kuna mila na desturi. Basi bora zifuatwe yeye. Lakini leo tukaanza kulaumiana sio nini sio nini. Doli inapata matatizo makubwa sana. Sana. Mimi ndo nilikuwa naishi naye nafahamu. Lakini leo tukikaa hapa tunalaumiana sio nini naona. Haitusaidia. Kweli. Babu amefika na Mungu amesaidia kwa sababu bado yu hai. Kama mila na desturi yeye anazifahamu. Na bibi pale yupo. Sasa kwa nini tusifanye hayo? Sawa sawa. Tutaumiana mpaka saa ngapi sasa? Sawa sawa. Haina haja ya kulumbana. Haina sababu. Mambo yaisha. Ndio. Ndiyo babua. Usemi wako, sawa. Na paipo wengi atajibiki kitu. Sawa, sawa. Sasa kwa vile, mimi najua huyu ni mzimu wa msiuka. Msiuka? Msiuka. Wakati huo, anatoka kuchota maji mama yake. Alikutana na msiuka yeye mjamzito. Kumbe babu wewe siku zote ulikuwa unakuja hapa mjini. Sasa mimi nashangaa hujawahi kutuitisha hata siku moja sisi wajukuu zako wanao ukatueleza jinsi ya siri ya huyo msiuka. Ndiyo. Sasa sisi tutaelewa nini? Mpaka matatizo yanatutokea kiasi hichi. Tunakuja kuhangaika kwa tafuteni nyinyi mje mtueleze ufumbuzi wa hicho kitu. Unaona kitu? Hii ndio yenye makosa. Yasingetokea yote. Ndiyo. Sababu nyinyi watu wa mjini mna mambo yenu. Akifika babu, habari, nzuri, mnaondoka. Mnasema mna shughuli kubwa sana. Sasa mtapata vipi ya undani? Ya sasa babu, mimi nafikiri kama nilizungumza awali. Hiki kikao, kio kikao cha suluhu. Sio kikao tena cha kulaumiana na kuyarudia yale yote. Sawa, sawa, sawa. Sawa, sawa. Mimi nimesema kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba babu upo. Na hili swala kumbe unalifahamu. Sawa sawa. Eh? Kwa sababu mengi yamepita babu. Waganga wengi wamesema vitu vingi tu. Sasa leo hatuna sababu ya kurudi huko tena. Sawa. Eh? Ya waganga tu yaache, ya nani si tu yaache. Swala kama mila na desturi, kama ni tambiko au si kitu gani, basi tufanye. Sasa babu wewe unatakiwa tuseme tu ni kitu gani kifanyike. Basi. Sawa, hapa kinachotakiwa tukafanye tambiko pale patikane kidogo. Zana zana za vyakula tunavyokula sisi duniani. Meneo. Patikane mtama kidogo. Kunde kidogo. Baazi kidogo. Choko kidogo. Zana zana zote mpunga ni ili tupate na sisi riziki. Maana sasa hivi itakuwa hata chakula itakuwa hamna pale. Itakuwa jua kali. Lazima pale ifanyike tambiko na vipambe kidogo. Lakini babu, baada ya kufanya yote tatizo litakuisha. Litakuisha. Basi kama hivyo ndivyo basi tufanye. Ifanyike haya. Sawa sawa. Maana ndio tatizo sasa. Kwa sababu tambiko ni kitu kidogo tu. Ndio. Tukatwa ingela lelo. Zimutwa ingela lelo. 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 Zimutwa ingela lelo. Zimutwa ingela lelo. Tukatwa ingela lelo. Zimutwa ingela lelo. Zimutwa ingela lelo. Zimutwa ingira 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 lelo.
Mimi nikamtokea.
Na cha kufanya pale ilikuwa sio kuzunguka zunguka kwenda kwa waganga wengine. Kitu kilikuwa kitatokea kufanya ni tambiko ndo hili nalifanya. Na Masu ninamuita hapa. My son. Masu. Ndio. Masu. Masu! Njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Masu! Sancho! Sancho! Masu! Masu! Sokea! Masu! Huyu hawezi tena kubadilika. Huyu ni mtuka. Masu! Masu mwanangu! Suka! Ninawaahidi wewe Dorini pamoja na mume wako Sancho kwamba mtakapotoka hapa basi mtapata mtoto wa kike. Ila Masu naondoka naye. Abana. Utakupa unachokitaka Suka. Abana, abana. Michael. Licho ni tia ni mekifulaia. Chumana ninasema hivyo. Dorin, Dorin mwanangu. Mama yako. Na sasa mwanangu, imekwisha.